Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Kwa neema ya afya na uzima alotujalia Allah subhana wa ta'ala, uweza kutufikisha kuiona Ramadhani, vijana wa Kiislamu wa group la Cousins, siku ya Jumapili, tulikwenda wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani kama ada yetu. Kila Ramadhani, tunakusanya kwa alienacho, kidogo na kikubwa, alhamdulillah, kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wasiokuwa na uwezo katika funga hii ya Ramadhani, kuwarahisishia kupata futari, kwani hili lina ujira na malipo makubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika Quran, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Natoeni katika alivyo kufanyeni nyinyi kuwa ni waangalizi wake. Bas na walio amini miongoni mwenu na wakatoa, wana malipo makubwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kama ada yetu, sisi Cousin Group, vijana wachache ambao tumejiunda na tumejijumuika kwa pamoja, kwa kila mwenye uwezo wake alichonacho kidogo na kingi, tumejikusanya kuja kusaidia ndugu zetu wa hapa Mkuranga, kama ada yetu tulifanya miaka ya nyuma, na leo tumekuja kuikamilisha tena Ramadhani yetu hii ya kwanza, ili ndugu zetu wapate nayo iftari kama wanavyopata watu wengine, na kama sisi tunavyokula na wao wale vile vile vizuri. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi imamu wa msikiti huu wa Mbezi Masjid and Center, natoa shukurani kwa niaba ya umini wote wa hapa Mbezi kwa ndugu zetu hao wa Cousins kwa namna walivyotuletea sadaka hii. Sisi tunasema tunatoa shukurani na tunaombea Mwenyezi Mungu. Sura Al-Hadid aya ya 7. Tunamuomba Allah atukubalie sadaka zetu, atukubalie funga zetu na atusamehe madhambi yetu. Awafanyie wepesi Waislamu wenzetu popote walipo, wenye shida, magonjwa na tabu, atufungue nafsi zetu juu ya kumcha na kutii amri zake, na azilainishe nyoyo zetu juu ya kutoa kwa njia yake Allah. Amin.